kula vibanzi. Kwa hivyo mmoja ameamua kwamba yeye lazima apige picha na lile gari ambalo limeteketezwa pale, ikiwa ni gari la maafisa wa polisi. Lakini uharibifu haujafanyika Nairobi peke yake, Aseto. Tumeona kwamba uharibifu pia umefanyika kule Eldoret katika majengo ama makao ya county, ambapo ile mahakama ya county pia iliteketezwa. Pia tumeona baadhi ya magari katika maeneo mengine pia yakiteketezwa. Lakini pia uharibifu mkubwa umefanya katika bustani ya Uhuru, ambapo ni bustani ambayo imefunguliwa hivi majuzi baada ya fedha nyingi tu kupewa Nairobi Metropolitan Service kuweza kuifanyia marekebisho bustani hiyo ili kuipa sura mpya. Lakini waandamanaji wameingia pale, umeteketeza ile studio ambayo hutumika pale na imewekwa pale kama ya kuweza kurekodi nyimbo katikati ya bustani ya Uhuru. Pia tumeona kwamba kumeteketezwa ile ndege ambayo pia huwa imeegeshwa pale kwa watu kuiona na kupata ufahamu. Lakini wengi wanasema huwa ni eneo la mankuli. Kwa hivyo kuna uharibifu kadha wa kadha ambao leo umefanyika. Ni tofauti sana na tulivyoona maandamano yale yalifanyika Alhamisi iliyopita. Vijana wengi hawakuwa na ghadhabu, hawakuwa wanarusha mawe ama hawakuwa wanateketeza chochote, lakini ya leo tumeona yamebadilika zaidi kuliko yale ambayo yalikuwa siku ile ya kwanza. Siku ya kwanza, lakini leo hii wengi wamekuja hapa wakiwa wameghadhabishwa na zile kamata kamata ambazo zilikuwa zimefanyika, wakitaka kwamba wenzao wale ambao wanasema wamekuwa katika maandamano haya waweze kuachiliwa, lakini hayakuwa yakitekelezwa. Sijui hicho ndo nadhani labda kimewaghadhabisha leo hii na paka kuwa na ghadhabu hii na kuanza kufanya uharibifu mkubwa, kwa sababu wiki jana walikuwa na amani sana, walirushiwa vito za machozi, lakini hawakuwa ni wenye kuregesha, walikuwa nalilia tu kwamba lazima mswada huu uondolewe kikamilifu. Wajua yeri, tukizidi kutathmini kile ambacho kimefanyika leo, lazima tujiulize, je, ni vipi tumefika hapa? Kwa sababu Wakenya wamesema tunataka mswada wa fedha 2024 uondolewe kikamilifu. Lakini hata hivyo kuna wale ambao ni vijana tu. Wajua hawa Gen Z, millennials, ama tuseme tu Wakenya kwa kawaida, wameketi wamezungumza, ni watu ambao wanajuana. Na hivyo basi ukipata kuna wenzao ambao wanakamatwa kwa sababu wako ndani ya wanashughulika na mambo ambayo yanaendelea hapa nchini. Hivyo basi unapata wengi wao wanauliza, ni vipi kwani nchi ambayo sisi tuko ndani? Nakumbuka vijana ndio ambao kwa kikubwa tu, ukikumbuka mwaka wa 2022 vijana ndio, kwa sababu ilikuwa ni vijana wa bodaboda, vijana wa nini. Hivyo basi leo hii wanauliza, ni vipi mnatushika ilhali sheria inatupa mstakabali wa sisi kuweza kwenda na kuandamana. Ndio kipengele cha 37 cha katiba ambacho kinawapatia uhuru wa kuandamana. Lakini ni maandamano ambayo yalifaa kuwa ya amani. Lakini lengo na madhumuni lao yalikuwa ni kufika katika kwa sababu kila mahali umekuwa ukiona occupy parliament, lakini nayo ukumbuke kwamba maeneo ya bunge ni maeneo ambayo yamelindwa kikatiba. Ufahamu kwamba pia maeneo kama ikulu ya Nairobi, ikulu ya Mombasa, ikulu ya Nakuru ni maeneo ambayo pia yamelindwa. Lakini tumeona wakijaribu kuelekea katika maeneo haya. Kwa nini waelekee katika maeneo haya ambapo tayari walikuwa wameanza kusikika? Lakini pia tunapozungumza, wengi wameanza kulalamika mtandaoni Twitter. Sijui kama umeweza kutuma ujumbe ama ujumbe umekataa. Manake wengi wanasema sasa hivi hali si hali, hususan kunapotumia interneti, kwa sababu wanahisi kwamba interneti imeshuka, hususan ukiangalia pia katika mitandao hiyo ya Twitter. Unajua wanasema pale Twitter ni kama wanasema Twitter imenyongwa. Hivi basi ku access Twitter na kwa kidogo ni vigumu. Lakini hivyo basi tuangalie jinsi hali ilivyokuwa hapo awali mjini Eldoret. Etu waandamanaji waliweza kuvamia baadhi ya majengo ambayo tukiangalia pale kuna hoteli ama klabu moja maarufu ambayo imejengwa hivi majuzi tu, ni moja ya zile zilivyovamiwa pale, vileo vikaibiwa, wakatoka pale wakaelekea katika eneo lingine. Pia klabu nyingine pia ikaweza kuvamiwa, ambapo wengi wale waandamanaji wanahisi kwamba ni baadhi ya yale majengo ambayo yanamilikiwa na wanasiasa katika eneo lile. Manake katika zile mijumbe zao walikuwa wakizungumza kwa
kwamba tutawafuata wabunge wote ambao walipitisha, wabunge wote ambao walisema ndio, tutakwenda kuzungumza nao kwao kwenyewe. Kwa hivyo baadhi ya makazi ya wabunge yamekuwa yakivamiwa na waandamanaji haya wakitaka kuwaeleza kile ambacho wanataka kuwaeleza. Lakini ufahamu kwamba hapa pia katika majengo ya bunge ya kaunti ya Eldoret ama kaunti ya Uasingishu kumradhi, waliweza kuingia ndani na kuteketeza ile ile county court ambayo iko pale, mahakama ya county ya Uasingishu ikaweza kuteketezwa na wale waandamanaji ambao waliingia pale. Kwa hivyo uharibifu umekuwa ukifanyika katika maeneo mengi. Hii ni awali ambapo kulikuwa na rusha ni kurushie, wakirusha mawe na wanarusha, alafu naona maafisa wa polisi pia wanarusha mawe, ambao ni ushindani ambao umekuwa kutwa nzima. Lakini baadaye ni kama walizidiwa nguvu na waandamanaji hawa wakaingia ndani ya majengo haya ya county ya Eldoret Uasingishu. And Yeri, tukikumbuka pia hapa Eldoret mimi nawe tulikuwa hapa si mbali. Tulikuwa tunafanya edition ya County Focus Uasingishu, na tulikuwa papa hapa tukifanya tukiwaletea wananchi jinsi Eldoret mahali patulivu. Lakini leo yaonekana hali si hali, askari pia wako nipe nikupe, kirusha mimi narusha. Na inachora taswira tofauti. Maanake maandamano haya ambapo wengi walitazamia kwamba kuwa hii ndio ngome ya rais, kwamba ingekuwa tulivu, maandamano haya yatafanyika katika maeneo mengine. Hata ukiangalia Kisumu kumekuwa na amani zaidi kuliko katika hali ilivyokuwa katika eneo hili la Eldoret leo hii, ambapo inaondoa taswira kwamba maandamano haya hayajakuwa ni maandamano ambayo ni ya tabaka ama ya jamii. Ni maandamano ambayo yanaonekana yanaendeshwa na watu fulani ambao ni ambao wamekera, wameghadhabishwa, na si watu fulani, ni watu kutoka kaunti taifa zima. Kwa sababu ingekuwa tunaona maandamano haya yakifanyika Nakuru, Mombasa na Nairobi na Kisumu kama awali, lakini tumeona hata miji ambayo imekuwa imetulia. Umeona Migori wa kufunga barabara ya Hispania, umeona kuelekea Tanzania, umeona katika maeneo kama Vihiga wakijitokeza, tumeona katika kaunti ya Mombasa, Kilifi, Kwale, tumeona pia katika kaunti ya Nyeri maandamano haya, Murang'a. Kwa hivyo inaonyesha kwamba taswira kwamba ni Wakenya wengi ambao wameghadhabishwa, ambapo maandamano haya yamekuwa yakifanyika hadi sasa hivi. Licha kwamba kumeanza kutulia, wameanza kuondoka, lakini hizi ni picha ambazo hali ilivyokuwa, taswira ilivyokuwa asubuhi. Maanake huu ni mlango wa mbele wa barabara wa jumba hilo, na pia kuna mlango ule ambao uko kwenye barabara kuu ambayo inaunganisha kuelekea Uganda, Uganda Road, ambapo pia vijana hao walikuwa wanajaribu kuingia katika makao haya ya kaunti ya Uasingishu. Na hili kuna kitu ambacho umesema sasa hivi kuwa waandamanaji wameonekana kuwaendea wanasiasa fulani fulani, na hivyo basi wanaonekana kugadhabishwa na msimamo wa wanasiasa katika mswada wa fedha 2024. Hivyo basi leo tukiketi hapo, ukiangalia ukiwatazama waandamanaji, wamesema wanaenda ku occupy parliament. Parliament tunajua ni kule ambapo wabunge ambao wamepewa delegated responsibilities by the Kenyans kuhakikisha kuwa miswada ambayo inaenda bunge ni zile ambazo zinawafaidi wananchi. Lakini wananchi kwa wiki kadhaa sasa wamesema tunataka huo mswada uangushwe, tunahitaji kuwa na mazungumzo. Hivi basi pia wakiuliza ni vipi zile fedha ambazo tuliwapa kwa mwaka wa 2023 mmezitumia kwa njia gani? Hizi fedha ambazo mmezichukua kwa mwaka mmoja sasa wa kujenga majumba ilienda kwa akaunti gani? Mmetumia kwa njia gani? Kulikuwa na tenda zipi? Hii leo Wakenya wanauliza maswali tu, kwa sababu kama umekuwa ukifuatilia, kuna wale ambao pia wameenda kuhakikisha wamekuwa wakihakikisha kuwa wana break down vile vipengee kuhakikisha kuwa wanaelewa ni vipi mswada huu utawadhiri kwa njia moja au nyingine. Tuangalie bajeti ambayo imetengewa mkewe rais Bi Rachel Ruto. Ni moja ya maswala ambayo pia yamekuwa yakijadiliwa sana katika mtandao wa Twitter, na unaona wameenda kuweza kueleza kwamba bajeti hizi ni moja ya vipengee ambavyo vimekuwa vikiwakera sana, wakihisi kwamba haistahiki kwamba fedha kama zile ziweze kutengewa mkewe naibu rais, mkewe rais, mkewe waziri mkuu. Kwa hivyo ni maswala ambayo wao wanahisi hayafai kufanyika sasa hivi, yanafaa kubadilika. Na ukiangalia ni mamilioni ya fedha yanatengewa pale, wakihisi kwamba ni rais yeye mwenyewe kama anahisi katika mgao wake kama ikulu, basi amgawie kidogo. Lakini tunapoona picha hizi za awali na Naivasha, fahamu kwamba rais pia alikuwa huko Naivasha leo hii, lakini wakazi wa Naivasha
hawakusita kuonesha ghadhabu zao na kujitokeza barabarani kuonesha kwamba pia wao wanaunga mkono. Ni maandamano ambayo yamefanyika kote nchini. Ni maandamano ambayo yamejichora taswira yake katika maeneo mbalimbali ya taifa hili la Kenya. Si maandamano ambayo yamefanyika tu jijini Nairobi peke yake. Lakini kwingine tunaona kidogo kulikuwa na amani. Kwa nini umuhimu wa Nairobi? Kwa nini Nairobi inakaa ndio wenyewe wanasema mtaani kumoto? Kwa sababu ukiangalia Nairobi ndio mahala ambapo hawa wabunge wanaishi. Nairobi ndio pale ambapo bunge la taifa lipo. Hivyo basi kama wataka kuzungumza na mbunge, mbunge leo hii hayuko Keses, hayuko Uriri. Mbunge leo yuko kuhakikisha kuwa yuko Nairobi. Hivyo basi kwenda bunge lazima kukuwe kumoto. Kweli, kama tunavyozungumza awali, nimezungumza nao wakiweza kuzungumza kwamba bunge ndio ni Nairobi, ndipo ambapo makazi ya bunge hapo, na vya vile vile ni eneo ambapo utawala wa taifa upo. Kwa hivyo ni sehemu ambayo wengi wanahisi ndipo wamekuwa wakitaka kuweza kuzungumzia na wabunge wao, lakini leo hii wameweza kufaulu kuingia hadi katika makao ya bunge la kitaifa, na wameweza kutatiza vikao vile ambavyo vilikuwa vinafanyika katika bunge la kitaifa. Lakini ufahamu kwamba tayari kulikuwa na maamuzi ambayo yamefanywa makubwa sana kutwa nzima leo hii, ambapo yalikuwa yamefanyika tukiwaona wabunge wa Azimio wakija kuzungumza katika makao yale ya bunge, wakielezea kwamba wao hawataungana na wabunge wengine kuidhinisha mswada wa fedha wa mwaka 2024, wakisema kwamba wao wanajitenga nao kikamilifu. Hata mapendekezo ambao walikuwa wameyawasilisha awali wakisema kwamba wanayaondoa. Kwa hivyo wameondoa mapendekezo yao. Lakini pia kulikuwa na wito kutaka kwamba wananchi wapewe nafasi ya kuweza kufanya maandamano yao, kwa sababu ni haki yao ya kikatiba. Lakini tumeona wamefanya maandamano kuanzia asubuhi, wamesukumana na maafisa wa polisi hadi wakafaulu kuingia katika vikao vya bunge la kitaifa. Lakini wabunge waliweza kutoroka na kuondoka katika vikao hivyo. Uharibifu tumeweza kuona umefanyika katika bunge lile. Tumeona katika eneo la Mankuli ambapo walikuwepo vijana wale wakiharibu chamcha kile ambacho kilikuwa kimeandaliwa pale kwa ajili ya wabunge. Hata wao wenyewe pia wakachukua fursa ya kupata chamcha wakiwa bungeni. Kwa hivyo walitumia fursa hiyo kuweza kueleza ghadhabu zao. Hata hivyo pia kuna mengi ambayo yamefanyika pale, tukiona kwamba uharibifu umefanyika pale katika makao ama majengo yale ya bunge. Hizi ni picha za moja kwa moja katika kaunti ya Kisumu ambazo zilikuwepo hapo awali. Hali hii ilikuwepo awali kuanzia mwendo wa asubuhi, wakazi wa Kisumu wakichoma magurudumu pale kuelezea tu ama kuweza kusema ghadhabu yao ambayo walikuwa nayo awali kuhusiana na masuala haya ambayo yamejiri leo hii. Na baadaye pia tutakuwa tukiweza kusikia viongozi wa Azimio wakizungumza, ambapo tutatarajiwa kuweza kusikia kutoka kwake kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, na vile vile kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa, ambaye wanajiandaa kuweza kuzungumza na wanahabari kuhusiana na masuala ambayo yameweza kujiri leo hii kutu nzima. Kwa hivyo tutakuwa tunaelekea pia kule baadaye kuweza kusikia wanasema yepi kuhusiana na maandamano haya ambayo yamesababisha takriban vifo vya watu 8 ambavyo vimeweza kuthibitishwa hadi kufikia sasa. Hiyo ndio hali iliyokuwa asubuhi. Manake risasi moto ziliweza kupigwa kwa wale ambao walikuwa wanajaribu kuingia katika maeneo hayo ya bunge la taifa. Bunge la taifa leo hii limefanya marekebisho kadha wa kadha, kikao ambacho kiliongozwa na kiongozi speaker wa bunge la kitaifa na vile vile naibu wake Gladys Boss, wakiweza kufanya marekebisho hayo katika ile kamati ya bunge lote. Lakini wakati kamati ilipokuwa ikiendelea, wabunge wa Azimio walikuwa wakipinga kila kipengee ambacho kilikuwa kinafanywa marekebisho wakati huo. Lakini hali hivyo ni kwamba mswada huo umepita. Hii katika eneo la Eldoret, kama nilivyokueleza awali, hii ni eneo la Eldoret, county ya Uasin Gishu, katika klabu hiyo mpya ambayo niliweza kukufahamisha kwamba imefunguliwa hivi majuzi, klabu ya Timba ambayo imevamiwa na
au wakazi ambao waliweza kuingia mle ndani pia wakatoka na vileo, wameharibu miundo msingi katika eneo lile, wakivunja vioo, wakiharibu viti pale katika eneo hilo. Lakini hizi ni picha za awali, mtazamaji. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Kwa sasa hivi utulivu umeanza kushuhudiwa katika maeneo mengi zaidi ya taifa. Hii pia ndio hiyo mahakama ambayo ni mahakama ya kaunti, ambapo wale ambao wanakiuka sheria za kaunti hupelekwa pale kuweza kujibu mashtaka yao na kufunguliwa mashtaka katika eneo hilo. Baadhi ya magari kama haya ambayo yamepia kuharibiwa hapo katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa awali mapema leo hii, ambapo waandamanaji waliweza kufika pale katika makao ya kaunti ya Uasin Gishu, ambapo wamefanya uharibifu kadha wa kadha. Gari kama hiyo umeiona, imeweza kuteketezwa. Vile makazi ama mahakama hiyo, jengo la mahakama ya kaunti, ambapo pia imeteketezwa. Pia kuna baadhi ya miundo msingi, klabu kadha wa kadha, ambazo zinahisiwa kwamba klabu hizo zinamilikiwa na baadhi ya wanasiasa katika eneo la Uasin Gishu. Pia wakazi waliweza kuzivamia. Hebu tusikilize kidogo. Rais pia anao rekebisho sheria hii iwapo itakuwa imefikishwa kwake, kwa sababu kuna malalamishi mengi tu ambayo yameibuliwa na wananchi waandamanaji, wale ambao wamekuwa kiandamana katika eneo lile wakitaka sheria hiyo ya fedha ya mwaka 2024 iweze kuondolewa kikamilifu. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya malalamishi ambayo yamekuwa yakifanyika leo hii, tukiwaona wananchi wakijitokeza katika maeneo mbalimbali. Pia vile vile tumeweza kuona wale ambao wamejeruhiwa wakiweza kupelekwa katika eneo la msikiti wa Jamia pale, ambako waliweza kupata matibabu, wakiweza kupewa huduma ya kwanza ya matibabu wale waliopata majeraha. Lakini vile vile pia tuna hofu kwamba kuna baadhi ya wale ambao wameaga dunia baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi walipokuwa wakijaribu kuingia katika maeneo yale ya bunge la kitaifa. Si waandamanaji peke yake ambao wameumia, pia kuna wanahabari ambao pia wameumia katika njia moja au nyingine wanapojaribu